Hii ni Fahamu Zaidi Channel na leo utafahamu zaidi historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukitaka kuandika historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, unaweza kumaliza maneno yote A mpaka Z, kwani hakujawahi tokea shajara inayoweza kubeba sifa na usuri wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia unaweza kumaliza juzuu za kutosha kama ukiamua kukielezea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ni hema la taaluma na mwamvuli unaolifunika taifa la Tanzania kwa wingi wa wataalamu. Vile vile unaweza kumaliza siku nzima kukielezea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ni nyumba salama kwa wageni kutoka nje wanaotoka ndani na nje ya bara la Afrika kwa lengo la kujifunza. Ama hakika, kazi ya kuelezea historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kama hadithi maarufu ya mtoto wa tai aliyemuuliza mama yake, "Mama, nikitaka kuruka, nianze na mbawa lipi kati ya mbawa zake mbili alizonazo?" Mama akamjibu tai yule na kumwambia, "Mwanangu, ruka." Hii ni Fahamu Zaidi Channel. Karibu mtazamaji, na leo utafahamu zaidi historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Mimi ni Victor Ford Mwakabungu. Nikukumbushe tu usisahau kucomment, kulike na kusubscribe kama bado. Na tuanze na hadithi nzito na ya kusisimua ambayo safari yake inaanza zamani sana huko mataifa ya ughaibuni. Sio mbali na upeo wa macho na akili yako, bali ni London nchini Uingereza, taifa lililojaa machimbuko ya historia nyingi duniani. Utaungana na mimi ya kwamba kama ukizungumzia mapinduzi ya kilimo bila kulitaja taifa la Uingereza, basi masimulizi hayo yatakuwa batili. Vivyo hivyo ukizungumzia mapinduzi ya viwanda ambayo yamewapa umaarufu mkubwa wa kina Baresa, Dangote na Mo, bila kugusa taifa hili, basi hadithi hiyo itakuwa haina mashiko. Basi ni kuombe uniazime macho na masikio yako ili usibaki na maswali pindi tunaposafiri wote katika historia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka nchini Uingereza hadi Tanzania. Safari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka London mpaka Tanzania ilikamilika mnamo mwaka 1961. Kipindi hicho taifa la Tanzania likiwa limetokea katika ukombozi kutokea lililokuwa koloni la Muingereza. Zamani hizo ambazo bado Zanzibar na Tanganyika havijaunganishwa na mashujaa wa muungano. Hawa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume kutengeneza umoja huu tulio nao hivi sasa wa taifa la Tanzania. Mwaka huu wa 1961, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilizinduliwa rasmi kama ndaki ya Chuo Kikuu cha London, kikiwa na kitivo cha sheria pekee. Kipindi hicho kilizinduliwa na kupewa jina la College of the University of London, yani ndaki ya Chuo Kikuu cha London. Mnamo mwaka 1963, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilibadilishwa jina na kuitwa Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki, yani Constituent College, University of East Africa. Mabadiliko haya yaliambatana na kuongezwa kwa shule kuu ya udaktari. Ikumbukwe mabadiliko haya ni baada ya baba wa taifa kuona umuhimu wa uwepo wa wataalamu katika taaluma ya udaktari ndani ya Tanganyika ya zamani ambayo ni Tanzania ya sasa. Ilipotimu mwaka 1968, kwa kuona umuhimu na kukizi ubora kitaaluma na kihuduma katika sekta ya afya, iliyokuwa shule kuu ya udaktari ilibadilishwa kutoka kuwa shule kuu ya udaktari na kuwa kitivo cha udaktari cha ndaki ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani Faculty of Medicine of the University College of Dar es Salaam. Mnamo Agosti 1970, baada ya itifaki zote za kitaaluma kukamilika, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilitangazwa kama chuo kikuu cha taifa kupitia kifungu cha sheria namba 12 cha mwaka 1970 cha vyuo vikuu. Mtazamaji, wakati huu bado Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kinaendelea kufungana pamoja na kilichokuwa kitivo cha udaktari cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani Faculty of Medicine of
University of Dar es Salaam. Kipindi hiki rafiki yangu ambaye uko mwaka wa kwanza sasa hivi, ulikuwa hata wazo la ladha ya oxygen bado hujawa nalo. Mnamo Julai mwaka 1991, kilichokuwa kitivo cha udaktari cha chuo kikuu cha Dar es Salaam kilibadilishwa na kutangazwa kama ndaki ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, na jina lake kubadilishwa kutoka kitivo cha udaktari cha ndaki ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha sayansi ya afya Muhimbili, yani Muhimbili University College of Allied Science. Ikumbukwe mabadiliko haya yalifuata baada ya chuo kikuu cha Dar es Salaam kuhama kutoka ndaki kuwa chuo cha taifa. Hivyo kitivo cha udaktari hakikuwa na budi kupokea mabadiliko yaliyokidhi ubora kitaaluma na kisheria. Kulingana na sababu za kiitifaki, ilipelekea ndaki ya Muhimbili kujitenga kuwa chuo kinachojitegemea, na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha vyuo vikuu cha namba 7 cha mwaka 2005. Hivyo mnamo mwaka 2007 ndaki ya afya ilifanywa kuwa chuo kinachojitegemea. Kikabadilishwa jina kutoka Muhimbili University College of Allied Science na kuwa Muhimbili University of Health and Allied Science, ambalo ndilo jina linalotumika hadi hivi sasa. Mtazamaji, kama ni familia, basi inatukumbusha kuwa watoto wakikua huruhusiwa kuanza maisha yao kwa kujitegemea wenyewe, ikiwa ni pamoja na kuoa au kuolewa na kuwa na watoto, lakini daima hubaki kuwa watoto kwa wazazi wao. Hivyo bado Muhas ni mtoto aliyezaliwa na kulelewa na wazazi wake ambao ni UDSM, hivyo daima hutunza undugu na nidhamu. Safari ya historia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ndani ya Fahamu Zaidi Channel inatuchukua na kuturudisha nyuma tena hadi mnamo mwaka 1996 mpaka taasisi ya ardhi nchini. Mnamo mwaka 1996, taasisi ya ardhi nchini ilikabidhiwa kwa ndaki ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ikiwa na jina la University College of Lands and Architecture Studies, yani UCLAS, kulingana na kifungu cha sheria namba 7 cha mwaka 2006 cha vyuo vikuu Tanzania. Ilipofika mwaka 2007, ndaki ya masuala ya ardhi ilifanywa kuwa chuo kikuu kinachojitegemea na kuitwa chuo kikuu cha ardhi, yani University of Ardhi, kwa ufupi ni ARU. Jahazi la historia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam linatufikisha mpaka kipindi cha hivi karibuni, ambacho chuo kikuu cha Dar es Salaam kimefanikiwa kuanzisha vitivo, ndaki na taasisi mbalimbali. Mtazamaji, utaungana na mimi ya kwamba baadhi ya ndaki hizo zinajitegemea kama vyuo hivi ni pamoja na MUHAS na ARU, yani Ardhi University. Kutoka katika historia mpaka hivi sasa, chuo kikuu cha Dar es Salaam kina kampasi mbalimbali kama vile Main Campus, Core City Campus, Duse Campus, Muse Campus, Zanzibar Campus, SJMC Campus na Mbeya Campus. Matawi haya yamegawanyika katika jiografia mbalimbali zinazoupa umaarufu na ukubwa unaotanabaika katika akili ya kila Mtanzania. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani hii ni Main Campus, Core City Campus, Duse Campus na SJMC Campus zinapatikana mkoa wa Dar es Salaam. Muse Campus inapatikana mkoa wa Iringa. Zanzibar Campus inapatikana Zanzibar. Mbeya Campus inapatikana mkoa wa Mbeya. Mafanikio kwa upande wa taaluma. Mtazamaji, ukisafiri na mimi katika jahazi la safari ya historia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam katika upande wa taaluma, utaungana na mimi ya kwamba mnamo mwaka 2019 chuo kikuu cha Dar es Salaam kilitajwa kama chuo kikuu bora zaidi Tanzania. Hiki ni kipindi ambacho umoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na wanadaruso kwa pamoja walisherekea ushindi mkubwa ambao marefu yake yalianzia mnamo mwaka 1961. Washindani wake wakubwa walitoka mji kasoro bahari. Hawa ni Sokoine University of Agriculture, ambao walitajwa kuwa washindi wa pili. Mwaka huo wa 2019, chuo kikuu cha Dar es Salaam kilitambuliwa kama chuo cha 69 kwa ubora zaidi wa elimu barani Afrika. Mpaka sasa chuo kikuu cha Dar es Salaam kinatambulika kama chuo cha 1885 kwa ubora wa kitaaluma duniani. Nafasi zote
adhimu na tunu kubwa ya ushindi kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam zinaendana na shabaha moja ya program za shahada ya kwanza, yani undergraduate program zinazotolewa. Hizi ni pamoja na archaeology, usanifu majengo, biology, biashara, kemia, elimu ya mawasiliano, elimu ya kompyuta, elimu ya masomo ya maendeleo, uchumi, elimu ya uandishi, elimu ya uhandisi na elimu ya hali ya mazingira na kadhalika. Vile vile chuo kinatoa program kadhaa za shahada ya uzamili na uzamifu kama vile elimu ya usimamizi wa fedha, sanaa, jiografia, sheria, isimu ya lugha, fasihi, uongozi, hisabati, utabibu, muziki, lishe, fizikia, sayansi ya mimea, elimu ya siasa, saikolojia na sanaa za maonyesho. Nitakuwa ninaoza nisiye na maadili kama nitaacha kumtaja kansela wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambaye ndiye mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Huyu ni mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Historia inasema huyu ndiye aliyekuwa rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha wengi ndani ya bara la Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla. Vile vile nitakuwa sina shukurani kama nitaacha kumtaja makamu kansela. Huyu ni makamu mkuu wa chuo ambaye ni Profesa William Anangisie. Kabla ya kutia tamati katika safari ya historia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, tupitie watu 10 maarufu waliosoma ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Namba 1 ni mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Namba 2 ni Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Namba 3 ni Laurent Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Namba 4 ni John Garang, makamu wa rais wa zamani wa Sudani. Wa 5 ni Joseph Obiang Jimmy, mwanadiplomasia wa Namibia. Wa 6 ni Asha Rose Migiro, naibu katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa. Namba 7 ni Edward Lowas, waziri mkuu mstaafu wa Tanzania. Wa 8 ni Majaliwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, ambaye alianza kutumikia kiti hicho mnamo mwaka 2015 hadi hivi sasa. Pongezi na saluti kubwa sana huko ulipo. Namba 9 ni Gertrude Mongela, rais wa zamani wa Bunge la Afrika. Namba 10 ni Patricia McFadden, mtunzi mashuhuri wa Estawatini. Mtazamaji, kwa zawadi na kutajia namba 11, huyu ni Walter Rodney, mwanasiasa wa Guyana. Utaungana na mimi katika historia. Huyu anatajwa kuwa ni Afrocentric View, ni mmoja kati ya mwanahistoria aliyobeba kijiti na aliyoshikilia vitabu vyake vyote kuitaja historia ya bara la Afrika kwamba ni bara lililokuwa na utajiri mkubwa kabla ya mataifa ya ughaibuni kuungana na kutengeneza utofauti huu wa kiuchumi tulionao hivi sasa. Nanga yetu tunaiweka na kauli mbiu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam isemayo, hekima ni uhuru. Kauli mbiu hii inatukumbusha enzi za Daudi, sauti ya Mungu muumba ilipomuuliza Daudi na kumwambia, sema chochote utakacho nitakupa. Jiulize, ingekuwa kipindi hiki cha iPhone 12 na 13 macho matatu, Rolls Royce na Lamborghini, wewe ndugu yangu ungepewa tunu hii, ungechagua nini? Kwa hekima kubwa na ya kipekee aliyokuwa nayo Daudi, aliomba hekima na Mungu akamfungulia uhuru uliokuwa utajiri mkubwa katika maisha yake yote. Mpaka hapo sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kuitazama makala hii na ni matumaini yangu umejifunza mengi. Basi onesha upendo kwa kushare, bila kusahau kubonyeza alama kubwa ya like na subscribe kama bado. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel na mimi Victor Ford Mwakabungu. Endelea kutufuatilia katika kurasa zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram @FahamuZaidiChannel. Mimi ni Victor Ford Mwakabungu, unaweza ukanifollow pia katika akaunti yangu ya Instagram @VictorFordMwakabungu. Asante, salia na Fahamu Zaidi Channel. Fahamu Zaidi Channel, we make the world better place.